Alright, alright, beautiful people. Hope you're doing fine one more time. It's Kisumu Street Talk episode number 3. Yeah, man, so today we are at Lila Hotel hanging out with the dopest band from the Lakes, I see. The CBK band Kenya. Yeah, man, so let's go and have a conversation with them. Inaenda kuwa kubwa kabisa. Yeah, inaenda kuwa epic, man. On the visuals is Bright Photography 254. And Bright Senerwa. So let's do this, my dude. Let's go. Watch ball, mini man you, na weni Arsenal. Nitafunga bao, uwezi shika ball. Achana now, bonga tuna coach. Unanitana na vile sijafunga for long. Hey, CBK in the house. Kisumu Street Talk Show episode number 3. Your coolest host. Do a sketch in this, man. All right, let's do this. Maengi mwana mayero, kila siku is a party. Maengi mwana mayero, everyday ni kama party. Kidonzo dalawa. Oh my God, it's a bonus. And the party like so. Kidonzo dalawa. Guess you didn't know. We're the channel low. Kidonzo dalawa. Oh my God, it's a bonus. And the party like so. Kidonzo dalawa. Guess you didn't know. We're the channel low. Wangi Berna, ay, Jaberna, Dungi Berna, yo, and I never wanna let you go, no way. You brighten up my days, and I know, oh, oh. Give it to me emotionally, spiritually, and connectionally. Give it to me emotionally, spiritually, and connectionally. I like it, I like it. Amazing, your brother. Hey, amazing, amazing. So, what the best man? All right, tuanzie sasa kwa mesema mtu wa macho yena. Mudia, mudia, nambia. Mudia. Kuna wase ngino ni taras. Kuna wase wananisha, wananita na. Rasu famuri. Rasu famuri, remember? Wase wananita na jina zangu za ID. Mengine na kuna vinangu ya stage Blue Alan, Aini Alan Omundi, Nyango Bonyo. Then kuna wengine nisema wakasera wanamita Ras. Na wengine na kuna different names. But actually mimi ni Blue Alan, member wa the CBK Music. Na kumucheza ni msichana hapa hivyo mcheki. Nisikia ni kasa kitama. Kumucheza msichana. Yeah, ni flavor. Alright, alright. On our left, on my right sasa. Exactly. Mimi Kamwana. Tunipo Kamwana. Sina jina ingine. Common in order to leza jua. Mimi Kamwana, mimi dancer, singer, actor. Izo vitu zote. Nafanya kila kitu. Nafanya kila kitu. Naeza hata wawuza mkitanga. Mee, mgoja. Mgoja, unaeza wawuza hata show. Alright, alright. So CBK ba. CBK ba. CBK ba gani? Ina maanisha nini? CBK, Creative Band Kenya. Oh, Creative Band Kenya. Kuna mtu alikuwa nadhani ni Central Bank of Kenya. Ziko tu mbili. Ziko mbili Kenya nzima. Alright, so CBK. Na ila talanta. Sasa nyinyi wa talanta. Sisi ni wale wanabeba wa talent. Na mnachukua dozi ya watu. Alright, so CBK Band. So the Creative Band. Yes. Ilianza aje mwanzo? Mlipatana wapi? Mbona umefanya nini pamoja? Juu CBK ilikuwa 21. Kwa tulikuwa wase wengi, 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 wengi. Mwani ilikuwa TPF? CBK ilianza ilikuwa 21. So njia huku wandefu, wengi wana kazana, wengi uwaga walikufa moyo, wengine wakapata mabawa, wakapeperuka, wakaingia biz, wakaingia masomo. So ilikuwa different things, but after all ilikuja ikaenda down to three guys. Yeah, three guys. From 2014, then to 2020. Yeah, to 2020, but in 2020 to postpone to A. I took a 2020. Alright, back to you, back to you. Yeah, we answer way back in 2014. Alright, so 2014 we go at that.
2014 2015 2014 2015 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 2
experienced that? Experience from directors to what was the production kind of? What I think at that time we were starting as a CBK, uh-huh. and the main aim was to, you know, and to make sure that CBK it was a household name. So to go to target anyone who's known in the industry, na to go to nafanya na yule the most expensive people. So unapata audio ilikuwa tunalipa so much, video is a lot. But then the experience... Mposhuwa kwa kidney meuza. Na kidney na tujauza. But the experience was nice and superb. Those guys are fucking professional. And you need to find out to kafika place to ifika na place to kwa at now, at the moment, you know? So ni simple, any artist out there mwenye naanza... Kusete ndogo. Ni showbiz as much as you have a talent. Marketing ni 90%, 10% ni talent. So, niko na mtoi like, there's a doctor. Ana watch bona mtoi. Sawa? Ana watch bona mtoi wake. Na huyo doctor sio baba mtoi. Na mtoi ni wake ni nani? Doctor ana watch bona mtoi wake. Mtoi wake. Na huyo doctor sio baba ya sio mama ya mtoi. Sio baba ya mtoi. All right. Doctor ana hotball na mtoto wake. Na huyo doctor sio baba ya mtoi. Ni nani? Ni nani wake? Ni nani wake? Ni nani wa mtoi? Si baba. Sio baba yake. Ni doctor na ni mtoto wake. Na sio wana watch ball. Na sio ring mimi. Ni baba ya mtoto. Sio baba yake. Bora ukishindwa basi tumesema ukikubali nimekubali chini. All right. So erudie mara mwisho. All right. Doctor ana watch ball na mtoto wake. Na huyo doctor sio baba yake. Oh, ni baba yake. Huyo doctor ni baba ya mtoi. Ni baba ya mtoi. Na huyo doctor, ah, wewe my friend vibaya muda. Doctor ana watch ball na mtoto wake. Na huyo doctor sio baba yake. Sio baba ya mtoi. Eh, ni nani? Like doctor ana watch ball na mtoi. Si ni mama ya mtoi. Exactly. Yako ni talanta matibabu. Umesema baba na yake ni mama. You know, wewe ulipata ile yako pata hii. Amazing. That's what makes it BK. You win some, you lose some. Exactly. No problem. Mimi nimekuwa doctor kabisa. In the meantime. Recently. Sijui kani recently ama ni kitambo. Muli perform Olympic. World Olympic. Unakumbuka kwa sisi jambo hata si recent 2018. Na hizo masiku mlikuwa mnasikika mbaya CBK wapi? Tunasikika hadi sasa. Lakini hiyo siku walikuwa kwa bana CBK ndio mlikuwa simesema ndio mlikuwa mnacheza za brand. Ilikuwa World Olympic. Tulikuwa tunakimbia mbio sana. What was the feeling when they could perform World Olympic? World Olympic. The feeling before sharing the stage, but that wasn't a big stage we really enjoyed though. But sharing the stage, yeah. So we shared that kuna stages zingine kingiaga. Sio stage ya dole. Kuna stage kingia wu. Stage performance. Kuna feel. Be different. Yeah. Feel kama umeingia kwa world nyingine tofauti sana. So as much as in art industry kidogo nikizia unaweza pata mimi naweza kuwa na sawa pole kuzia this one. Naweza taka kuonja kitu juu on the stage ni kwa high but stage skills are more than like high automatically. Unapanda stage na crowd na kata utato na pika kile. Exactly. Now, to put your hands together for CBK. Right. Now, ni watu wenye hawa watu. Exactly. Ukisema tu hai, wanakujibu hai. Hai. Hai.
Kisumu mseki, the first thing we're gonna do, umeingia kwa school. Mse anataka kuongelea, anajua kuimba. Amekuja kukukritize. Hajakuja kuenjoy show. Amekuja critics. Amekuja kukusoma. Anaweza kukusoa. Umesikia wapi? Ulisikia wapi? Exactly. That's Kisumu. But Nairobi, and these are the places tumetembea, wasi wamekuja kuenjoy ngoma. Ako ready. Sema tu mwe. Hata kusema kitu ya mbambi lakini unacheka. Hii gitara nifanye, sijui nifanye hivi. Ai, wamekufa wote. Na sahi, wanakufa na DMP na Kisumu shike, sasa nseme hiyo ni D7 flat 9. Hiyo tunajua. Wanajua yote. But, places zingine ushike tu si, ai, umemaliza kila msiku. Amazing, that was CDK with us. In the meantime, CDK maswali tu ingine moja mbili tatu. And then we wrap up the show, tukikonclude mazungumzo. Mpia wasanii sio mzuri bana wa kikazi. Wanakana, umejua parachichi? Parachichi. Na English? Avocado. Huyo anapenda Benson lazima anajua. Alright. Unajua? Parachichi ni avocado. Alright. No idea. Alright. Okay. Unajua watermelon? Alright, watermelon kwa Kiswahili ni basi sawa, unajua tikiti maji? Tikiti maji ndio watermelon. Alright, Neo. To all our fans who have been worried about our music and everything, you guys, muziki ya yote. Kabisa. You guys in studio creating quality and timeless. And one thing I love to tell people that, you know, music is not about competition. Exactly. Mm-hmm. I don't have to compete na wewe kila mara. Hey, basi wimsame talk. No. Do at your pace. Do music mejua gani ni talanta kitu inakumi kukamia. Ila wakati mkuje mikuje. Natamani toto la mwili wangu.